mpango ya kutosha ya maendeleo, mambo ya kusaidia wakulima, mambo ya kuhakikisha kwamba wakulima wanafanya kazi yao kwa njia ile ya rahisi. Tutawezesha hawa wapate mbolea bei ya chini, tutasaidia wao wakulima wapate mbegu ile quality mzuri na ile bei inayofaa. Tutahakikisha kwamba tumelete mapangilio ya mechanization ili wakulima wetu wafanye kazi kwa njia ile inayofaa, kwa bei ile na wanaweza, ili ushalishaji ya chakula iwe kwa ile level ile tunaweza sisi wote tupate chakula ya kutosha. Na tukiongea hivi, tunajua wakulima wanavuna mahindi Eldoret, Kitale. Na tunataka kusema ya kwamba tunajua tena ya kwamba mahindi sio kama mwaka jana, iko kidogo. Na tunajua kwamba bei ya mahindi kwa mkulima ni mzuri tukiongea sahihi. So tunawahimiza wakulima wote wavune mahindi yao na uuze sahihi, bei bado iko mzuri. Msiimbe mkisema ati mnataka siri zifunguliwe. Bei iko nini? Iko mzuri. Mila zao wanauza, wananunua na bei ya shilingi 1500, 1500, muuze mahindi sahihi. Kwa sababu mahindi lituko nayo sio mingi, ni kidogo, haitoshi. Tuko na shortage ya almost 10 million bucks. Na ukisikia serikali wakisema watafanya importation, sio eti wanafanya importation kwa sababu wanapenda kufanya importation. Wanafanya importation kwa sababu wameangalia ile iko Kenya hii haitoshi. Na ndio tunasema uzeni mahindi yenu sahihi kwa sababu soko iko mzuri, bei iko nzuri, ili ikifika wakati tukiona kwamba bado tunahitaji mahindi, tukileta mahindi hamu takuwa na shida ya soko. Ile mahindi inakuja na inaingia kwa maduka, watu wanapata unga yao wanakula. So usizidanganyane hapa tukisema ho sijui nini iko, hapana. Tuuze mahindi yetu, soko iko mzuri, mila wako tayari kununua mahindi, na tutapata bei mzuri, na importation itaendelea tu. Itaendelea, tukipata shortage itaendelea. Na tusifanye siasa. Hii ndio ukweli. Mimi mwenyewe huwa napata kunia 400, lakini juzi nilipata 175. Shamba ni ile ile tu. Niliweka mbolea hata mingi zaidi. So let us not kudanganya na hapa na kudanganya wananchi. Bei iko mzuri, tuuze mahindi. Mambo ya cereal tutajaza mbolea.